Wakazi wa kijiji cha Mugur katika kaunti ya Samburu ambao wamekuwa wakikabiliwa na changamoto kutafuta huduma za afya katika maeneo ya mbali, sasa wamepata afueni kufuatia uzinduzi wa kituo cha afya cha kwanza kujengwa katika eneo hilo. Johnston Keti anaarifu zaidi. Kwa muda wa miaka mingi, wakazi wa kijiji cha Mugur Samburu Mashariki wamekuwa wakihangaika kutafuta huduma za matibabu kufuatia ukosefu wa hospitali karibu na nyumbani. Wagonjwa ambao hawangemudu gharama ya usafiri wa zaidi ya kilomita 70 kutafuta huduma za matibabu katika maeneo ya mbali walilazimika kutumia tiba ya dawa za kienyeji, damu na mafuta ya mbuzi, hali ambayo iliweka maisha ya watu wengi kwenye hatari. Mtu akikonjeka hata usiku ni shida kupata gari, tunalichukua tunaenda mbali Maralal, Wamba au Kisima. Tuseme ukikonjeka na una afya ya kwenda hospitali nyingine na huko ni mbali. Sasa iwezekani uende mpaka huko. Mtu inabidi tu akae atafute means nyingine. Mgonjwa akiwa usiku, akigonjeka usiku, tunaweza shinja mbuzi kupatia damu ama mafuta hadi kesho yake ifike, tafute means ya kupeleka. Baada ya kuteseka kwa zaidi ya miongo mitano tangu nchi ya Kenya ijipatie uhuru, hatimaye afueni imepatikana kwa wakazi wa Mugur kufuatia uzinduzi wa hospitali ya kwanza kujengwa katika kijiji hicho. Tulikuwa tunatumia madawa za kienyeji kama msijui, tukuje tupatie watoto hadi ifike wakati tunapata pesa. Sasa tunashukuru sana, imekuwa karibu, unaweza tumia 5 minutes ukuje hospitali urudi uende nyumbani na mtoto wako amepata matibabu bora. Huku wagonjwa wakiwa tayari wameanza kupokea huduma za matibabu katika kituo cha afya cha Mugur, serikali ya kaunti ya Samburu inahimizwa kuwaajiri madaktari zaidi. Atusaidie, atuongezee madawa na madaktari kwa sababu watu ni wengi. Ndio hata madawa ikiisha hatutapata shida. Gavana wa kaunti ya Samburu Moses Lenolkulal amewasihi wakazi eneo hili haswa kina mama kutafuta huduma za matibabu hospitalini ili kuzuia maafa miongoni mwa kina mama wajawazito na watoto wachanga. So kwa mara ya kwanza service ya afya imefika hapa na tumejaribu kuhimiza kina mama especially mambo ya MCH, mother and child healthcare, wapate huduma ya clinic, pia kujifungua kwa hospitali na watoto pia kupata chanjo. Kwenda mbele tutaendelea kuhimiza watu wetu pia wapate huduma ya hospitali, madawa iko, daktari yako. Huduma za afya ambazo zilikuwa ni nadra kwa wakazi wa kaunti ya Samburu miaka ya hapo nyuma, sasa zinapatikana kwa urahisi na kwa gharama ya chini kufuatia kuongezeka kwa idadi ya vituo vya afya karibu na makazi ya watu kwa muda wa miaka 10 ambayo imepita. Johnston Keti, Runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Samburu.